Wananchi katika kaunti ya West Pokot walikivamia kituo cha polisi na kumchukua mshukiwa wa mauaji na kumpiga hadi kufariki. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika eneo la makutano Kipkemboi Kirui, mshukiwa huyo anayejulikana kwa jina la Samuel Kemoi alikuwa amezuiliwa akisubiri kusafirishwa kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria. Wakazi hao waliliharibu gari la polisi huku wakiwajeruhi maafisa watatu wa polisi. Kwingineko, ajuza mmoja katika eneo la Ruai hapa Nairobi anaiomba serikali kusaidia baada ya jamaa mmoja kuwapiga na kuwajeruhi wafanyikazi wake katika kile ambacho anasema ni njia ya kumtia uoga ili wamnyang'anye ardhi yake. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika eneo la makutano Kipkemboi Kirui, mshukiwa huyo anayejulikana kama Samuel Kemoi alikuwa amezuiliwa akisubiri kusafirishwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria. Waibe kabisa, lakini sasa hivi tuna deal nao one by one. Tunataka kusema wale wezi wanyonaua watu tauni West Pokot wachunge sana. Ndio imeanza kitu, tutafanya bado. Kwanza leo tukipata wezi kama au nikuliwa direct. Polisi wanasema kuwa Kemoi alitiwa mbaroni baada ya kutajwa kama mshukiwa aliyempiga kijana mmoja hadi kufa na kutoweka na pikipiki yake, na pia anasemekana alikuwa katika genge la wezi. Tunaendelea na uchunguzi wetu tuone nini haswa iliendelea. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika makafani ya hospitali ya Kapenguria utakapofanyiwa upasuaji wa maiti. Kwingineko, ajuza mmoja anayeomba serikali kuingilia kati mzozo wa shamba lake baada ya wafanyikazi wake kupigwa na bonyenye anayetaka kulinyakua shamba hilo lililo katika eneo la Manyata Block 10 Ruai. Haki yangu, alikuja kusubua soso kama mimi. It's 5 good years. How comes mama hii mtu anafanya nini kwa soso? Margaret Wanjiro Mbugwa anasema kuwa jamaa huyo ambaye amekuwa akijaribu kumnyang'anya shamba hilo aliwatolea wafanyikazi wake bunduki na kuwatishia huku akiwapiga. Sasa alipokuta watu wakilima akaanza kuvuruga watu akichapa hao wafanyikazi. Yeye akatukuta akaanza kutuambia tutoke. Si ndio tukaanza kutoroka. Kulingana na Wanjiru, jamaa huyo alimshtaki pamoja na kampuni ya Embakasi Ranching, na uamuzi wa koti ukabaini kuwa yeye ndiye mmiliki rasmi wa shamba hilo. Na hii saba ni yangu, nilinunua 1976 May. Majina tukapata na ile majina ikatoka 1980. Wanjiru sasa anasema anahofia maisha yake, huku polisi wakisema kuwa wanachunguza kisa hicho. Wili Lusigikiti News, Nairobi. Huku hayo yakijiri mradi